Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika pilau tamu. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Kama ni mara yako ya kwanza unaenda kupika pilau ugenini, hakika ukifuatilia pishi hili hautaaibika. Kwa kuanza pishi hili tutaanza na nyama robo kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuisafisha ili nihakikishe kwamba inakuwa safi kama jinsi unavyoona. Baada ya kusafisha nyama, nitaenda kuosha viazi ambavyo nilikuwa tayari nimeshaviandaa kama jinsi unavyoona. Ni viazi 5 lakini naweza nikatumia vyote ama nisitumie. Pia nitaenda kuosha vitunguu, unaweza kutumia vitunguu vingi kadri upendavyo au vichache. Mimi nimetumia 2 lakini hata kimoja kilikuwa kinafaa kulingana na wingi wa wali wangu. Bila kusahau nitaenda kuosha tangawizi, pia nitaenda kuosha njegere kama jinsi unavyoona ili ziweze kuwa safi na salama. Pia nitaenda kuosha korianda ambao wanaita giligilani. Hii sio lazima, unaweza kutumia ama usitumie, sio lazima kutumia katika pishi hili. Na baada hapo nitaenda kuinjika nyama jikoni, nitakatakatia tangawizi kama jinsi unavyoona, inafanya nyama kuiva. Bila kusahau pia nitaenda kuweka kitunguu saumu. Hii itanisaidia nyama yangu kuiva kwa haraka. Pia nitamimina maji ya kutosha ambayo yataweza kuchemsha nyama yangu mpaka pale itakapokuwa imeiva na kulainika kabisa. Baada hapo nitafunika sufuria na nitaacha nyama ichemke. Hapo nitaenda kuandaa viazi mviringo ambavyo tayari nilikuwa nimeshavisafisha. Nitaenda kuvimenya ili viweze kuwa katika muonekano mzuri. Na huku nyama ikiwa inaendelea kuiva, nitaendelea kukatakata viazi vyangu kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Unaweza kukata size upendavyo ama unaweza kuweka kizima. Kama jinsi unaona hapo ni baada ya kukatakata viazi. Na baada hapo nyama imeshachemka tayari na imeshaiva kama jinsi unavyoona, imeshalainika kabisa. So kitu tunachoenda kufanya hapa, ninaenda kuchemsha na viazi katika nyama hii. Lakini sitataka viazi viive sana, nitataka viwe katika hali ya ugumu fulani hivi, lakini viwe vinaelekea kuiva kama jinsi unavyoona. Tayari viazi vimeshaiva na nitaenda kuepua, nitaweka kwenye sahani kama jinsi unavyoona. Kama jinsi unavyoona viazi havijarojeka sana, vimeiva lakini vimekuwa vigumu kiasi. Na baada hapo nyama iko tayari, nitaenda kuepua na kuanza mapishi mengine. Kabla sijaanza pishi nitaenda kuanza kwa kukata vitunguu maji vikubwa. Kata kwa vipande vikubwa. Hii itasaidia vitunguu vyako visiungulie sana na kuonekana. Maana tunaenda kukaanga kitunguu mpaka kiwe na rangi ya kahawia. Hivyo ni vyema kukata vitunguu vikubwa. Hii itakusaidia kipindi unakaanga vitunguu kama jinsi unavyoona. Unaweza kutumia kitunguu kimoja ama zaidi ya hapo. Pia baada ya hapo unaweza hapo hicho ni kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Sio lazima kutumia tangawizi, ila kitunguu saumu ni lazima. Nitaenda kukikwangua. Pia unaweza kama una kinu unaweza kutungatwanga ama kama una blender unaweza ukablend kama jinsi unavyoona. Au unaweza kukwangua kama mimi jinsi nilivyokwangua. Baada ya hapo nitaenda kuandaa giligilani ambao hii nimekuambia sio lazima katika pishi hili, unaweza kutumia ama usitumie. Lakini zinaleta muonekano mzuri na harufu nzuri katika pilau. Kama jinsi unavyoona nitaenda kukatakata kwa vipande, yani nitaenda kukatakata nihakikishe kwamba imekuwa kidogo sana. Baada hapo nitaenda kumenya nyanya. Unaweza kujiuliza nyanya inapikwaje kwenye pilau? Nyanya inasaidia pilau kuwa laini, hata kama pilau lako likilala asubuhi kila kipolo kinakuwa ni kilaini yani. Kwa nyanya inasaidia pilau kuwa laini. Unaweza kukuta kuna pilau fulani hivi unakuta zimekakamaa. Kwa ukiweka nyanya kwenye pilau lako linakuwa laini, kajaribu. Baada hapo hivyo ni vitu ambavyo tayari tumeshaandaa. Nitaenda kujika sufuria jikoni, nitamimina mafuta. Bila kusahau nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimesha vikatakata kwa vipande vikubwa. Na nitaenda kukaanga mpaka pale vitakapokuwa na rangi ya kahawia kama jinsi unavyoona. Baada hapo nitaenda kuweka kitunguu maji pamoja na tangawizi, nitachanganya vizuri. Pia nitaweka nyama ambayo tayari nilikuwa nimeshachemsha. Nitachanganya vizuri na nitakaanga kwa muda kidogo sana. Sitaacha nyama mpaka iungulie kabisa, hapana. Nataka tu nyama ibadilike fulani hivi. Baada hapo nitaenda kuweka zile nyanya ile nyanya ambayo tayari nilikuwa nimeshaikatakata. Pia nitachanganya vizuri. Hii itasaidia pilau letu kuwa laini. Nitaenda kuweka pilau masala kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaenda kuweka binzari ya manjano. Hii itasaidia pilau langu kuwa la njano. Na pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha pia. Nitachanganya.
Baada ya hapo nitaenda kuchanganya vizuri. Nitaweka mchele kikombe kimoja ambao tayari nilikuwa nimeshausafisha na kuupima. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya vizuri. Nimeweka binzari ya manjano kwa sababu nilikuwa nataka pilau langu lisiwe jeusi. Lakini kama unapenda pilau lako leo jeusi, unaweza ukaacha. Mimi napendaga pilau langu liwe la njano ama liwe la kijani. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha na pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Nitaenda kuweka supu ili iliyobakia kipindi ninachemsha nyama, lakini kama supu haitoshi unaweza kuongezea na maji kama mimi jinsi nilivyoongezea. Na kama supu umechemsha yote unaweza kaweka tu maji, hakuna shida na pilau lako litakuwa tamu. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Hakikisha chumvi imekolea vizuri. Baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika ndani ya sekunde 30 tu. Na baada hapo nitafunua, nitaenda kuweka kama jinsi unavyoona nitaweka njegere ambazo talikuwa nimeshaziandaa. Nitaweka vizuri na pia nitafunika. Njegere zangu nimeziweka kipindi hichi kwa sababu nilikuwa nimeziweka kwenye maji. Baada kama jinsi unavyoona niligeuza pilau nyuma ya kamera na nitaenda kuweka viazi vile ambavyo nilikuwa nimeshavichemsha na pia nitaenda kuweka giligilani kama jinsi unavyoona katika pilau hilo. Na nitaenda kuchanganya vizuri. Bado pilau lina kiini kidogo na maji hayajakauka vizuri kama jinsi ninavyotaka. Na pia nitaenda kuchanganya vizuri, nitaongeza giligilani. Ningependa kujua unapikaje pilau nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza pishi jingine la pilau la nyama ya ng'ombe. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya vizuri. Kama jinsi unavyoona tayari imeshaiva, lakini nitaenda kufunika ili kiini kiweze kuisha kabisa na viazi viweze kupata ladha ya pilau masala. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya vizuri, nitaenda kugeuza, pilau letu liko tayari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo katika video nyingine inayokuja kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo naenda kusambaza kwa Agnes kutoka Tunduma. Asante sana Agnes kwa kupenda mapishi yetu, bila kumsahau Yese Skawa kutoka Ubungo, Tanzania. Asante sana Yese Skawa. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako waweze kujifunza pishi hili kwani ni tamu sana na pia ni rahisi kupika, hasa kwa mtu ambaye ndo kwanza anaanza mapishi na hajui kupika. Bila kumsahau Rajabu kutoka Geita. Asante sana Rajabu kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa comment. Jaribu hili pishi, ni tamu sana. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii, asante sana kwa kutufuatilia. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.